Hapana, na mama siku hizi chavu yako ni soft. Nikupika bila makasiriko. Hai, niko sawa kabisa. Hey, na mkono wa Yesu. Hey, ni nini mbaya bwana? Tupatie mimi mali yake. Nani bwana tunapigana na kolona, wewe unataka kuweka mate yako hapa. Wamesema hii kolona inazambaa blue droplets. Droplets inaweza kuwa mate, inaweza kuwa machozi, na inaweza kuwa pia njazo. Sasa ukiweka hapa mate yako, alafu mimi nilambe hii mate. Na mimi sijui mahali umetoka. Mama patia huyu nini yake. Sasa nakotea maji nikuletee. Mpatie maji yake. Sasa nakotea maji naleta. Ya tunaambia watu hii kolona tutaiweza. Kolona. Kolona. Na niliambia mbozi wangu mama Jemima aniongezee mshahara aone nikilekondi wimbo. Kwa sasa hizi mambo ya kolona vile inaendelea. Ninataka kuimba moja ya kolona. Nishatengeneza chorus. Hey kolona. Kolona. Kolona, wewe utuwezi. Haya, nilikuwa laini ya pili, nilikuwa na sahau. Umekuja na sibidizi ya kawaida. Kolona. Kolona. Umekuja na sibidizi ya kawaida. Sio wimbo inaweza? Hey, iko sawa. Hiyo nitaandika mahali. So tumesema hii mambo ya kolona tunapigana naye sisi wote. Mambo ya kuongea ukirusha mate, unarushia watu mate kila mahali. Kitu ingine, ukitoka mahali, ukienda mahali, kama umesalimia, osha mikono. Osha mikono, si mikono ni yako, mbona mtu. Mimi unajua mimi wanashindwa mama, mbona mtu hawezi osha mikono yake. Haki ni madharau saa zingine. Sababu sasa, imagine, umeenda town. Alafu kuna watu wanakuwa na tabia mbaya, mtu akitaka kukohoa, anafanya, alafu anakuja na kuzalimia hivyo. Kama huyo mtu ako na hiyo virusi, hata wewe unapata. Na inafaa washikwe wapelekwe jela. Ni makosa kwa sababu sasa. Wapelekwe jela. Unajua sisi wa Afrika kitamaduni, hey. Tunapendana sana. Hey. Ndio unaona ukifanya kila mtu unamzalimia. Sasa imagine huyo mtu amefanya hea. Alafu akakuja akakusalimia. Wanaharibu hewa. Wewe unapata hiyo kitu unakuja tena unalamba kikombe yangu. Sio utakuwa unaniletea corona. Alafu hii corona, aje niwaambie kitu. Kuna kitu watu hawaelewi. Hii corona dawa yake bado haijapatikana. Kweli? Eh. Na ndio maana serikali inasema, ndio maana serikali inasema ukiwa pale kwa nyumba usikie, unaanza kusikia kanyoto ambaye si ya kawaida. Eh. Unapohoa, unaanza kusikia kiuchungu hapa. Eh. Inafaa ukae kwa nyumba. Eh. Ukae kwa nyumba, eh. Ukae mpaka uanze kusikia kuna namba zimepeana unapiga simu. Eh. Unaambia daktari unasikia, wataleta ambulance mpaka mahali huko. Eh, na joto ya moshi na dhuru kweli. Habana. Oh. Wewe pika chapati lakini unajua pia wewe pale ukiwa pale, lakini nimeona wewe unaosha mikono. Ninavaa unahakikisha unaosha mikono hata kama wewe wakati unatuhusia hii mikombe unajua tunashika hapo. Na mtu kama una huyu kijana anaishi hapa huyu anaitwa nani? Mtiso. Mtiso anashikanga chapati na mkono yake. Na ndio maana hata ile wakati nilimuita kwa sherehe ya mama, mama Jemima alikataa ndugu yake kwa sababu ni mama. Jamaa ako na tabia mbaya kabisa. Mimi naoga mpaka naoga miguu. Ukibana hivyo. Ukibana hivyo. Wewe corona ituwezi. Wewe corona. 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 Yesi bidi unakunja na yesi mzuri. Ati corona. Corona. Corona tumekuona sana. Ile ndio tunamaliza hii corona. Wewe mlo. Wewe unaosha mikono na hapana peleka midomo kwa mikombe ya watu. Good boy. Sasa mama, tukiwa tu kwa hiyo hali ya corona, hizi utaniandikia tu kwa ile kitabu yangu. Wewe kilozo, leta pesa yangu sitabui. Leta pesa yangu sitabui hata kama ni hivyo leta pesa. Waje tumalizane na corona. Leta pesa kilozo, leta pesa hata kama umetufundisha mambo za. Hii chapati sitaki mchezo. Kilozo umetufundisha lakini leta pesa. Leta pesa. Kutoki hapa. Unaweza kuwa na bibi yako tupatiane. Ah wewe ni mtu yangu. Niko na baba hiyo. Leta hizo chakula zenye mabakisha tajua venye tafanya nazo. Lakini hamwedi hivyo. Aga nipigie mbosi.